Watu wengi wanapenda kupunguza uzito, lakini hawapendi dawa za kuharisha. Mtu anataka lose weight lakini hapendi kuharisha. Kwa hiyo hii version ya Clean Master ya sasa inasaidia kupunguza uzito, tumbo, kitambi, nyama uzembe na faida nyingine nyingi zaidi pasi na kuharisha. Kwa hiyo kama unataka kupunguza uzito, ku lose weight, kutoa tumbo, kitambi, nyama uzembe, kupunguza mwili pasi na kuharisha, hii version ya uharishi. Lakini tunazo version mbili pamoja na za vidonge. Hizi ni vidonge hizi. Hizi ni vidonge vya asili. Lakini hii ukitumia unaharisha. Hizi za vidonge ukitumia unaharisha. Lakini hizi za unga ukitumia hauharishi. Lakini hizi za vidonge zina matokeo ya haraka zaidi kuliko za unga. Kwa zote zipo hapa. Na kopo kubwa pia ipo kama unavyoona. Na kopo kubwa kilipo kama hivyo unavyoona. Kwa kama unataka ku lose weight, unachagua mwenye utumie vidonge, vidonge na meza tu kama pipi. Na meza tuna kimoja kwa siku. Vidonge unakunywa kimoja kwa siku tu. Haya. Hii ya unga unakunywa kijiko kidogo kimoja kwenye maji ya moto kutwa mara mbili asubuhi na jioni. Unapungua chap kabisa, unakuwa na mwili mzuri, mwili wenye afya. Kwa hiyo unataka ku lose weight, chap kwa haraka. Lifestyle Clean Master hii hapa, hauharishi. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa.